mimi kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au sio bana? Ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni Vita, mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala Geto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Geto liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda. Ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu rafiki yako kashapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia na yeye amelala chini ya uvungu na yana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Geto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa na kula na nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi 100. Mwendelea vizuri. Sijemweka Shilole. So bana, Linex Sunday Mjeda ni moja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye Geto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama Geto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuikanyaga Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshisela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Muendelea vizuri. Umesikia nimemtaja? Kwa hiyo comment ya Wema kusema tena. Kwa Wema na Vunjabei ni watu ambao ni watu wa majungu. Umeona bana? Lakini mimi najua mchango wa Vunjabei, namna ambavyo alinisupport kwa namna moja au nyingine, na mimi ndo Vunjabei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunjabei kabla tunaweza kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote namtaja Vunjabei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 1083. Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize akumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Levo wewe ni chawa. Yeye. Vunjabei. Kuna watu kwa Levo wanapokea hapa kwa sababu haukumtaja Vunjabei kwa sababu ya last time kumchukua Doto Magari kwenda kufungua naye maduka ambayo ilionekana kama haikufurahisha na wewe na. Hapana, Doto Magari ni influencer bei rahisi, ni rahisi sana. Hata kama maduka haya Ngongo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwa ni mtu wa Ndindayogo, sio kama unaelewa Ndindayogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ukimaliza mipango anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Doto Magari. Sawa. Brand yangu ni kubwa sana bwana. Okay, Baba Levo, kwa kumalizia kwa upande wangu kabla wengine waendelee. Nikupongeze, jana tumeona umepatana na Harmonize na mkurugenzi wa Clouds Media Kusaidiwa.